kuvunja moyo katika kwenye michezo ya Olimpiki jijini Tokyo baada ya bondia Christine Ongare kuondolewa katika mashindano ya ndondi. Ongare alipigwa na Irish Magno wa Ufilipino kwenye pigano la mchujo la wanawake uzani wa fly katika ukumbi wa Kokugikan Arena nchini Japan. Bondia huyo wa Ufilipino alijipatia ushindi wa alama dhidi ya Ongare, huku waamuzi wanne kati ya watano wa pigano hilo wakimpa Magno alama 30-27. Mwamuzi mmoja alimtunuku Magno alama 30-26. Yalikuwa matokeo ya kuvunja moyo kwa Wakenya baada ya nahodha Niko Kot kubanduliwa mapema jana katika pigano lake. Leo mi kwangu imekuwa poa kwa sababu nime give all my best. Your exposure inakuwa the more important. So at least venye BFK imeshikilia, ingekuwa ilishikilia hapo nyuma, do the more exposure ndo the more unakuwa poa. Alafu pia saa hizi I believe wanaenda na hizo ma rankings Olympic finals. So what tuna need ni kuwa na mashindano mengi sana. Tunaelewa kwamba COVID ime affect sana mambo ya mashindano, na sio sisi Afrika tumekuwa na michezo mengi ya kuweza kujipima nguvu. Frederick Mwoki, Darubini, michezo.